Kwani tungoje? Kwani tungoje? Ha, hii ni short story episode. Boy wangu, ametoka ghetto pale. Nai, amefika America. America, amewasili. Mm-hmm. Na amemua yeye, atachapa wera. Alafu, arudi nyumbani. Mungu anapenda inchi yake. Na anapenda watu wake na nasema hataki kukaa mbali na relatives hata kidogo. Na pia, alikuwa na strong bond na mabeshte wake hapo Kenya, hapo Nairobi. Weekendi walikuwa na hangout pamoja, wanakunywa pamoja. Ah, wanasaidiana. Yani, huyu jamaa hakuwa amewahi umia mahali hata kidogo. Alikuwa na beshte mmoja, especially. Alikuwa close sana. Jamaa tu beshte yake. Genuine friendship. Hata huyu jamaa, by the way, alimsaidia sana. Alikuwa jamaa, hakuwa na do sana, lakini alimsaidia sana kuingia US. Ile kumrushia kakitu, kujazilia passport, kujazilia pesa ya visa na nini nini. Huyu jamaa kasema, wacha niingie hapa US. Nikatalia hapa US kidogo for 2 good years. Mimi narudi na jamaa. True to it, eventually alirudi. But alifika na kufika akapata job. Zilikuwa zile enzi zetu za mafossil. Zile enzi za more than 10 years ago. So jobs zilikuwa nyingi na alieza kusurvive. Sasa, boy wake. Wacha tumuite Kenodhia. Wacha tuite huyu boy Kenodhia. Huyu boy ako Nairobi. Jamaa moja loyal sana. Loyal. Akamwish good luck na nini. Na waka keep in touch. Waka keep in touch na huyu Kenodhia. Aka keep in touch na huyu jamaa. Ubeshte ikaendelea. Jamaa wangu wa US, jamaa loyal. Actually, alikuwa naongea tu juu ya mabeshte wake wa Kenya, venye pia ma relative manti wake. Weekend kalikuwa kanashika na job yake ilikuwa hivi, lakini, you know, alikuwa na survive. But the opportunity ya kuja US, ilikuwa safi sana. Na pia, mdosi wake alisema, we ingia US, ukirudi, rudi kazini. Cause manze kila mtu hapa anakupenda, we udu job poa. So venye unasema tu naenda uchape job urudi na hiyo visitor visa yako. Alhamdulillah, mbona nikatae. Haya, by the way, big up to Rama wa North Carolina, kauna watch. Manze, we uni follow Noma na we uni support. Big up to Rama. Aha, kila mtu andika hapo kwa comments. Big up to Rama, manze. Ehe, hapo. Yeah, so, jama wangu, alichapa job. Miezi sita kupita, pesa ina accumulate. Anaeka pesa kwa account yake. Na pia ni msee Kenya alikuwa na account. Ana M-Pesa alikuja na simu yake ya Kenya. Yeah, kila kitu. Mambo, malaini ziko sawa. Laini ziko sawa kabisa. But siku moja jama wake kinu usha kamuambia, ni aje. Nimepata mradi mtu wangu. Nimepata mradi. Imradi, mimi nataka unisaidie. Na imradi itakula mita karibu 3. Ngapi? 3. Sa mimi buda bro, mimi niko na mita 1. So, ibiz, walai, tutaichapa na wewe mtu wangu. Boy wangu, siezi buda. Kenodhi akashua huyu jamaa wangu US. Wewe unajua mimi sijawahi ku let down. Sijawahi. Ndio hatujai do biz pamoja but sijawahi ku let down. Na ni ukweli huyu Kenodhi alikuwa jamaa moja loyal. Mpaya. Loyal kupita. Hii jamaa akamwambia wewe ni aje please. Nitafutie hizo mita 2 tafadhali. Mita 2. Ibiz na iregister na wewe. Ibiz, hata maboy wetu hawa si ushinda nao wanajua. Na jama wangu hapa US, haka confirm na hawa maboys wengine, wakasema Kenodhia, hiyo biz yake, inakaa kushika.
Ilikuwa biz fulani sijui ya kuchukua ma cabbage sijui kutoka huko Kamae in large scale. Wanapeleka lorika tatu tatu hivi, wanazizungusha na huko Garissa wapi. Ilikuwa tinitenda fulani, ilikuwa itokeleze. Na Kenozi akaambia huyu mse wake ni aje. Wewe utakuwa na 2/3. Na ukitaka ku opt out kwa ibiz, anytime na kurudishia milioni yako mbili, clean. Lakini, hii job tuchape na wewe. Ukirudi Kenya, tuendele na wewe. Mse wangu US, hakuwa amewaifanya biz. Kenozi pia hakuwa amewaifanya biz. Unaniget? So, na maboys wake pia wameemployiwa. They are employed. Hakukuwa na mtu wana experience hapo. But wakaona hii ni mradi safi. Mse wangu akaambia Kenozi ya niaje, wacha ni chape job basi. Juu hiyo mita mbili unataka. By the end of the year, nitakuwa nayo. But for now, shikilia hii 0.6 million, 600,000 shillings. Shikilia hiyo kwanza. Ukua ukianza. Kenozi akamwambia aina noma, wakachapa pepa wakipale Kenya mzuri mzuri wakaichapa na waka register company nini anda Kenozi na mawitness, maboy wake ndio mawitness. Na you know, wa company waka register na Kenozi akaanza biashara, si uongo alianza biashara. Haya. Lori walikuwa na rent, malorika tatu hivi walikuwa na rent na nini, alafu walikuwa napeleka, wana distribute ma cabbage, Garissa, sijui wapi, nini, at a very low price than ever before. Pale Kamae, na ni ukweli, pale Kamae cabbage utoka sana, I don't know kaa bado mpaka wa leo, hizo utoka. Pale Kamae, ata Budangu, tulikuwa tunaendea ma cabbage pale kwa shamba ya mamangina. Madhi ya Uhuru Kenyatta. Na kusema ukweli, nikiperformia Uhuru Kenyatta pale New York, nilikuwa nimeenda pale kumuimbia, walinipeka chance nikachapa ka speech kadogo. Nikaambia Uhuru, unajua nimenunua cabbage sana kutoka kwa shamba ya mama yako. Unajua pesa yangu yako ya baba yangu imekufeed kidogo. Nilijoke. But pia nikasahau nikamuita mtukufu rais by accident. Anyway, story for another day. Aya, jama kaendea. After 1 year kweli, hui jama likuwa shatuma mita zake mbili. Clean, pap. Lakini, biz pale Kenya. Ai. Hui jama wangu wanauliza, ni aje biz? Siku za kwanza, bizi iko sawa, ndio sasa tumemaliza, tumepata malori nini, mwezi ya pili tatu hivi, sasa ndio tumepata farmers, tuko ready kuendea round one ya macabbage, na tenda iko karibu kusainiwa yenye tutadistribute, si tenda, ikuwa tenda, ilikuwa wana distribute, I think, either randomly, ama places already, walikuwa najua kuna mashimo kwenye wanapeleka in large scale, haikuwa tenda, but kitu yu mse yaku wakijua ni kuwa, we, Kenya, kuna businesses zina wenyewe. Kenya kuna businesses zina wenyewe na zenye hazina. Kenya unaenda unaona, ai hapa, ninaanza kudistribute maziwa Nairobi yote at a cheaper price. Si kuna mali nina access ya mang'ombe nyingi sana na nina access ya farmers. Maybe ulikuwa unafanya na agrigasha mali na ukapata access ya database na ukajulikana na farmers around your district. Ukaona, unaweza pata maziwa cheaper than kina Brookside na nini. Alafu unajaribu kuenda kudistribute maziwa. Wacha nikufanyie kama mnaijo. Utajua ujui. Noma. Utapata una mashida kumbe pale hauwezi toboa. Kuna mabiashara na locations zina wenyewe. Hata huku US, hauwezi enda ufungue franchise ina location. Na useme hii location umefungua franchise yako ya kuku. We, utajua ujui.
Jamaa wangu anaitwa Kinodhi alijua ujui hajui. Raundi ya kwanza ya lori iliozea kwa lori. Walikuwa pale sijui ni town gani pale Kenya, walikuwa town moja mbali na malori zao na macabbage. Walikwama, hakuna hata cabbage moja ilinunuliwa. Ilibidi waende kwa masoko waziuze almost at a throwaway price. Yani ile throwaway, wapate tu mafuta na pesa ya kulipa lori za wenyewe. Walienda loss, mita moja down. Hii, Kenodhi anaulizwa na boy wangu US, ni aje, busy naendelea aje. Kenodhi hataki kuambia msee wake, raundi ya kwanza wamechomeka. Kenodhi akakutana na maboys fulani, wazito fulani ya wakamuambia, wewe ni biza ujui vizuri, wacha, tutaku hook up, we fanya hivi, wewe tupatie 300,000, tutakufungulia njia, mashimo kaa 10 hivi, endea cabbage zingine, I promise you, alidanganywa na wajinga, akaendea cabbage tena, round 2, akapeleka hizo mashimo, wase walihepa na do. Kenodhi alibaki hivi. 1.5 million ilienda hivo, round 2. 1.5 million imeenda, hakuna pesa ingine imebaki. Ile pesa ingine ilikuwa ya kurent roli, kuregister biz, nini. Amekuwa cleaned. We. Alizungusha mse wangu hapa US, akamzungusha ya tu ikafika. Mse wangu alirudi Kenya. Alikuta Kenodhi na mabeshti wake wanaendelea na job pale. Mse wangu anauliza, Kenodhi ni aje biz? Biz iko aje? Asha chukuliwa ni aje biz? Kenodhi alimuambia tu kweli. Buda, iliban. Manzi atauliza mabeshti wangu, Kaliban. Yani Kaliban, ilituchoma Kaliban, yani ilituban kitaliban. Yani ilituterrorize, yani kitaliban. Yeah? Biz iliban. Ilichomeka. Well, thank God, mse wangu wa US alikuwa amesave dozi ingine. But alichomeka mita mbili. Clean. Mbili. Basically, alichoma 1 year of hard work. All his savings in 1 year. Alizichoma. $20,000. Oof. Mazi. Na nimerusha mate karibu ifikie kamera. Yote. Yote. Madam director karibu ni kuteme mate na ukokaa 4 meters away. Yote. Mazi pesa yote ilienda ya 1 year. Jama alikuwa mejam, hange duki tu, alikuwa mejam, mabeshte wako close. Jamani beshte na familia yake, alisema tu kweli kitu ilichomeka. Walikoniwa, cabbage zikaoza, round 2, wakakoniwa. And that was it. Jamaa tando yake yote iliisha. Ilibidi jamaa amenyenyekea job. Noma. Jamaa ndio alirudi Kenya na kapesa kidogo na akaenda akaanza kabiashara, si uongo. But kabla ataanze biashara alikuwa mwerevu. Alirudi kwa job yake. Juu aliona you are my best friend anachomeka hivi na anachoma pesa yangu yote hivi. Ni noma. Relationship yao haikuwa the same tena, nika ilienda down, but walikuwa juu jamaa alikuwa hurt. Hiyo mita mbili ilimhurt. Hebu kwa comments, ukisikia mita yako mbili imeenda, unajua kuna wadosi, skatai kuna wadosi mita 20, 30 ni kidogo,
Eh, ninaona hapa nyumba Nairobi zinauzwa 120 million. 120 million. Okay, see at siezi afford. I'm sure nitai afford sometimes very soon. Very soon. Siezi jilimit. Lakini hiyo pesa ni nyingi. Hiyo pesa ni nyingi. Hiyo pesa ni nyingi. Kuna watu wana afford pesa nyingi. But mi kwangu million mbili nikichomeka million mbili nitaumia. Eh, nitaumia. Million mbili yangu ikichotwa. Nitaumia. Nitaumia kabisa. Uy jamali umia. 1 year of hard work ilienda hivo. Pap. Kwa nini namuambia history leo? Namuambia history leo. Three things, my people in diaspora. Three things. Usiwaidu. Three things. Number one. Never give anyone your money to invest on your behalf. Number one. Mumeona kimewatendekea. Kimetendekea huyu jama. Never give anyone your money to invest on your behalf. Master bizwe mwenyewe. Kani stock market master. Mi ujibaia stocks. Sipeangi agent anibaia stocks. Ndiyo hata ukiumia, hautapoteza na sijawahi poteza. Mi buy stocks na sijawahi poteza. Mi ndio advisor ya waifu wangu na hajawahi lose do. Na aki lose do kidogo hiyo urudi. Na sa ile ame lose. Kaa juzi niliambia wase. Kabla Trump aingie. Nilimuambia nunueni Tesla. Na nunueni kitu inaitwa Bitcoin. Wenye walibae na walifraia. Wenye wakubae sawa, ngojeni the next round, you know? But, mukichomeka, musiseme ni mimi nilisema, mi usema, be responsible for your own success or downfall. Usiwaipe mtu do, anakuambia, tutashare TBs, nitakuwa nikikurudishia pesa every month, na ukitaka yote down the line, nitakupe yote. But business yangu na wewe, venye jama wangu hapa, hakudanganywa na kinuthia. Hawa watu wana experience, hata mabeshte wa kinuthia. Wote wameandikwa job, ni watu wa salary. Usiwahi kubali kwanza mtu hajafanya biashara, akuadvise mambo ya biashara. Never take advice from someone employed who has never done business. Never take advice about business from that person. Usiwahi chukua advice ya mambo ya stocks kutoka mtu hajafanya stocks over 5 years. Usiwahi. Hata mimi usichukue advice yangu vile, cause mimi si professional. Mimi wana ile hunch. Mimi wana ka hunch fulani, sijui niliachiwa na madhe ako ka hunch kakujua ni nini italipuka hapa na pale, lakini hata ijaini saidia sana. Tu hunch tu wangu kuja late. Kaa ningekuwa na hunch ya maana, si ningekuwa nimebuy Bitcoin siku ile ilikuwa $15. Sasa hii hata ningekuwa nini, ningekuwa ni billionaire by now. So hata hiyo hunch yangu haiwezi. Kuna watu wako na hunch noma kuniliko ile sixth sense. So musi depend na mtu mwingine. Do your own research. Do your diligent research. Na fanya bidii we mwenyewe. Tafuta ni nini. Know your business. Know what you're getting into. Mtu wangu, my Kenyans in America and the whole of diaspora. Don't give anyone money to invest on your behalf. Number two, don't let anyone of your family member or friend borrow money from you. Mtu akiniomba pesa sana sana mimi, very few friends wananiomba pesa, number one. Because most of my friends are doing better than me. Na mi si rahisi niwaombe pesa, ngumu, sijuangi kuomba pesa. But the very few wenye uniomba pesa, mi wape pesa, ninajua ninaeza lose bila kuumia na bila kuenda nimewachukia bure. Pesa inaeza fanya u lose your best friend juu umemkopesha 200, 300. Unakasirika juu ajai kukurudishia hiyo 200, 300. No, siku ile utapea rafiki yako pesa, make sure unampe pesa
yenye unajua you can lose. So Kenyans in America, ukitishwa pesa na mtu Kenya, ati atakurudishia. Mimi, Kenya wakiniomba pesa, kwanza wasanii wangu huko. Wakiniomba doa niambie watarudisha. Miu watumia kidogo yenye najua ninaeza wape, bila ata wao kuhavu kurudisha. But pia na wape akaunti yangu ya Kenya na wambia ukimaliza, ndiyo hii pay bill, cheza kama wewe, nirushie pesa yangu kwa akaunti yangu. 99% of the time, hairudingi, hairudishangui. Mtu mmoja tu, ndi ashai nirudishia pesa Kenya, mwenye ashai niomba do. Mmoja tu, ninamjua DJ fulani, unajijua, maybe unasikiza, sita kumention, but wewe tu ndi ashai rudisha do yangu. So, usipe rafiki yako ama your family member pesa ati atakurudishia. Ukirudi huko uende kumuomba pesa na kuambia wewe, wewe umetoka kwa dola wewe na unakam kuniomba shilling, kwani una akili mzuri, watakucheka. Kaa umesota, kwanza watakucheka, watakutukana, hata sistaku watakutukana. Chunga sana, pale brain ya mtu wako Kenya ni different sana na ya mtu wako huku. Hata rafiki yako Kenya, mentality yake imechange sana venye uliingia hii Amerika. Wao ufikiria different sana. So, hata huku Amerika, usikopeshe mtu pesa ovyo ovyo. Utaungua. Utaungua mtu wangu. Mtu yangu utaungua. Okay? Haya. Number three watu wangu. We. Na hii ni tricky juu. Hata mimi nimejipata hapo. Usiwai weka too much liquid money in your checking account. Ukiona pesa imekuwa nyingi kwa checking account, take it out there. Let it go work for you. Wacheni nipetatie definition ya pesa ni kama slave. Money is a slave. So, don't let money enslave you. The moment una hold on to pesa so much, hizi pesa unaziweka in liquid form kwa account yako, unashinda ukiangalia. Nina maziro kaa 10. Nina pesa mzuri. Unashinda ukiangalia. You are enslaved by money because you'll keep on working and working and killing yourself trying to fill up that account with money. No, you're doing it wrong. Take that money ikiwa nyingi, bakisha tu emergency fund. Yo pesa ingine, don't let it enslave you, but enslave it. Money is your slave. Money should be your slave. Let that money go out there and work for you. Na nimemwambia, let it work for you na usiache mtu a invest on your behalf. The moment unaeka liquid money in your account for long, remember, inflation percentage Kenya ni high sana. Na pia pa inflation iko. The more inakapo, the more unalose. Iyo pesa, kwanza ikiwa nyingi sana kwa account, itakujiwa na gava, one way or another. Utapata barua mali, upate bill ya tax. One way or another, utailipa. One way or another, iyo pesa itaenda. Wacha kuweka liquid money kwa account too long. Liquid money, uko na 10 million shillings, wacha kuzieka hapo. Itaumwa. I'm sure hata by now imeumwa. Na ile inflation iko, iyo 10 million yako 10 years ago, umeiweka. Say it can only do half the job of what it did then. Ata afadhali, you know what? Afadhali ununue tu shamba. Nilimkataza msinunue shamba uko kwa vichaka, zenye azigeiningi value haraka. Afadhali ununue shamba mali decent na we fence. Then, pesa yenye ingine imebaki, do some business. Ukipata profit, jenga kwa hiyo shamba. Simple. Don't use your hard-earned money from your job or your first business. Ati kununua hiyo plot na kujenga. Manze ni noma. Uta take 5-6 years ukichapa job, ukijenga. No. Invest your money in very smart ways. Then the returns, use that return to build and to take care of things. If you may save so much money already, buy some land. Juu land
10 years from now, ataka haita gain, ataka iko kwa kichaka, inaweza gain 10%, 15%, which ime cover for inflation. So the value of your money, kama shamba ilikuwa 10 million then, na sahi shamba ni 15 million, sahi, iyo 15 million yako saizi, it's as powerful as venye 10 million ilikuwa siku iyo. Si ati ume gain, but pia hauja lose. Muna ni get? You beat inflation once you keep your money in front in form of investment. But be careful, unanunua shamba wapi. Remember nilimwambia mambo ya shamba, mkue chonjo kwenye mnabae, who you are buying from, how you are buying, the research you do, the process iko streamlined, are you using professionals that are trusted, and so on and so forth. Musiseme, kama mnataka kujua more about land buying, endeni kwa channel inaitwa Stay Pass. Stay Pass. Channel ya Janice. Anaongea everything about real estate na venye unaweza avoid kuchezwa vibaya. Mnani get? Endeni msubscribe kwa hiyo channel. Nitajaribu nieke link hapo kwa description. Channel Stay Pass. Dem flani hapo anadu job poa sana. So, big up to Janice. Mm-hmm. Yeah, so nile design, yon ndio point yangu ya tatu na ndio ya mwisho watu wangu. Musi enjoyike kaa jama wangu venye ali. Kenothi yaku wa muizi or anything, lakini alichoma milioni mbili clean ya wenyewe. Now, hatu si wat matajiri, walikuwa hizi jobs under 100,000 a month. Sasa, hiyo milioni mbili. Hey, I'm sure iliuma huyu jama wangu. Yeah, my friends, be careful. Don't do Kenya nimemwambia musitumie mtu mwingine ku invest. Don't keep liquid money for too long, especially when it's a large amount of money. But three, don't lend a lot of money to your friends. Only lend what you know you can lose, or just give it to them and tell them, hey, because you're my family or my friend, hii nimekupea, sina pesa ya kukukopesha, but shika hii. That's the best way to go about it, my people. This is Mr. Sam the Creative with Banana Land Media and Good People Society, because you are my good people.